Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, hadi kufikia saa 3 asubuhi ya leo, maeneo machache ya nchi yameweza kupata hali ya mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Hali inadhihirishwa na picha ya satellite ambapo baadhi ya maeneo ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya mawingu natarajiwa kusababisha hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na leo usiku maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi, isipokuwa ukanda wa Ziwa Victoria ni pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, hali kadhalika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na hapo kesho, maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria hususan mkoa wa Kagera na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ikiambatana na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Pwani ya kaskazini, hali kadhalika maeneo ya mkoa wa Njombe yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo mwembamba wa pwani utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Upepo wa Ziwa Victoria utavuma kutoka kaskazini magharibi kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Na jua litawahi kuchomoza saa 12:32 katika miji ya Tanga, Pemba na Mtwara, na kuchelewa kuchomoza saa 1:09 kule Kigoma. Na jua litawahi kuzama saa 12:14 kule Mtwara, na kuchelewa kuzama saa 1:02 kule Kigoma. Na tuangalie matarajio ya viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.